ni tunzo nzuri, ni tunzo kubwa, ni tunzo ambayo imezidi kunipa matumaini ya kazi zangu ninazo zifanya ndani ya inchi yangu ya Tanzania. Kwa kweli nimefarijika sana. Nilikuwa nafanya kazi kwa bidii. Nitaongeza kufanya kazi kwa bidii. Tunzo kama hii inatupa matumaini makubwa kwamba kazi zetu hazithaminiki kikanda tu, bali zinathaminika kidunia. Kama ilivyozungumzwa, ndoa za utotoni zipo, lakini ndoa za utotoni hazipo tu Tanzania pekee. Ndoa za utotoni zipo maeneo mengi ndani ya bara letu. Lakini kikubwa zaidi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu madhubuti ya kuzuia mimba za utotoni. Na hasa mimba za utotoni zilizo nyingi zinajitokeza kwa sababu ya vijana, hasa wasichana, kutopata ile fursa ya kwenda shule. Kwa sababu kijana au msichana anapokosa fursa ya kwenda shule anakuwa hana uelewa mpana. Ni kweli kabisa, Facebook zipo, Twitter zipo, lakini sisi kama Tanzania au sisi kama Watanzania, Tanzania si kisiwa. Ulimwengu huu karne ya 21 ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ukiwa ulimwengu wa sayansi na teknolojia, hivi vyombo hivi navyo vinahamasisha masuala ya sayansi na teknolojia. Lakini kikubwa ni kipi kukiangalia cha kufanya. Sio kila kitu ukipokee. Kuna vitu vingine ni vizuri kuvichukua, lakini vitu vingine ni vizuri vile vile kuviacha. Fuata kile ambacho kitakusaidia, kitakuelimisha katika kuikomboa hiyo jamii yako na si vinginevyo. Millenium malengo yake makubwa ni manane. Na hata sisi tunafanya kazi kulingana na maeneo hayo manane, tukisaidiana na viongozi wa nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi nje ya malengo yale ambayo nchi imejiwekea au malengo yale ambayo dunia imejiwekea. Kweli hivyo tu, yale malengo manane ni viashiria katika kujua nini utafanya na nini usifanye na nini ni kipaumbele kwa jamii inayotuzunguka. Sasa sisi kama WAMA tunaamini bado changamoto zipo kwenye maeneo ya elimu, kuna changamoto kwenye maeneo ya afya, changamoto zipo. Kwa hiyo pamoja na kwamba malengo haya yanaishia mwaka 2015, bado tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hizi kazi tulizozikusudia siku hadi siku.